Uirevia umwancho umurigereria wa Getembe TV, karibu sana ikiunga chinsa inyechi abono muragoba nchenguru kwa Matilda Obaigwa na Nyabo Kevin kora asinsemo eri igebimanyira sanga na intwe asinjira ya bene tunyare ko yasanga yaiga asinjira eri engikerano kigima nane kirongo chaka ikiunga robotiro goichana asebono amagacha yamo yegoroba ayo gutoka chinsemo cha Denmark ime yo mochibusongo kosi chinsemo cha Nyambera me yo mochibusongo bono anyare kuya emarogoba ya bono ikinto bono kyanyara kwire guse amagacha yo nyare koleta ukuyuko kwanyare koleta sare enene asamagacha yo nyare kuya asigika egitambe gwikira bono tokogende mbyo toranyara kumanya ninkikirira amagacha yo ko yachinsemo cha Texas Denmark Nyambera yo gutoka ime ya Kitutu Chache South county ya Kisii marogoba ya bono Utigana nayo kubwatekana nebikorwa bya bwangoiga bya bana bakye gutoka wasiritie amagimabo asichinjira cy'ubututugano naboigo abasaye abo babere bagukwa asichinjira buna echo nigobono kubolya kwa bekire gucha ase ekanisa abaiboli naboigo abagambi kwaneke buna kira oyomo onyalire kubwaterana gusabanyare kubeka eriogi nakweneke buna banyare kwenda na obosemi gucha ase bigoli ebi ebike ayaiga onsi nigagukwano n'umurandia Thomas Nyakundi na boigoro muraya se kanisa yegi Adventista inse yeri aburi ya Nyamira Westfield oyo boigo otebire buna nere buya kubwaterana na bugukwana neryo gerimo kweneke buna abasaye anomuno bali bagutumika emitandao banyarire gutumika emitandao yekerero asinchira irabakonye koro kwa Pastor Thomas Nyakundi umurai we kanisa yegi Adventista sakuru kwa Nyamira Westfield. Bono igo tole skuru yeito ya Nyakongo Boys High School. Igo toro asenge nchotubwate chuma yo kurandeli abana ikuru kwa nga Spiritual Week of Emphasis. Mune kanisa mangana nale tokorora ko benseye ya abana bake bagoitwa abana bake bakonywenya sole abana bake bagosoa sebintu byogosalia igo ne kanisa gatogoteba nga abaiboli ne kanisa ntubwatense menene yokubakonya gotwa ikire asogosalika kuroko nene asinge njo twasoa kelie kuroko nga digital platform asense ya ikire kerege nto kego chakoboko asesimi yao wose aso mutandao bintu byonsi no bikoba amangana ya yo mutandao namaya na indingo konyara abandi gosoma na gusuka namangana mabe nara aso mutandao bono mune kanisa gotukwegeria abana baito bamanyense meriengiya abana babange tokorra bago kwanyoe na abana abanyaruka asi university igo bago tumio mutandao konyora basani anio moeri bago chigokora bakorera goitwa igo na baiboli na barayi benseye kireke goringita kiri kwegerigwa iguru yo mutandao a responsibility nene yogo konya abana tari esukuru na baiboli abanyene moiboli nama yeto mwana oyebuya munakumukine yeto mukine tine chimbu chingi ya Gabaswahili bagoteba nga onye to kumukini buyense kumukini
emuira anywe chinyasore, emuira aso obunyaka, emuira aso oboibi, emuira aso gosaleka. Igo bono nabo nari gokura ng'a abaibori baito n'abarimu baito n'abarai bonsi tubwaterane ntotiga abana baito egesaku giaitu gesire. Naboigo asense moyende nigobono abaiburi banyare kwegwa obosemia kwene kibuna banyare kwa abana babo chisemi chiria chiganeirie ayiganiga gukwono no mwarimu monene w'esukuru ya St Don Bosco asirieta Mr Andrew Nyamari oyo boigo tebire chisemi chia matuka yayiga na muno inse y'omurobire OCBE ne chingencho uchase aboroki obonsi ime yense ya Kenya satebire nerobi yako kinia ebiegwa kubi ali bagana boigo kwene kibuna aboroki wabonsi banyorera maigerio yengencho arabokonye asamugima amatuko arebosio kenen keyo asenga ke abono umuntu okuruku mugusi aratebe ara umwana muno mwana twese intoroche embuna yaere ile mbuna etakoera nejisembe ere ntaba songo bakoruka nga limitless igo our investment priority yentege tanga ni kabisa nechisembe uratigiro mwana ina rumwando urabashwara biyamona se bana mwato wa grade 10 mwato wa bana nabange around 86 abo butogendrete na bubiya sana ase system nya ya CBE unatuanyarorire nere tofauti na system ya 844 abana abego barabangu mono sana nande okorwa bale nerango ya masomo sana nabono kwa vatole STEM na social sciences na go explore tole possibility ya arts and sports science as STEM tubwate learning area ya media technology ya grade 10 abana babwate ganga yuko chikoba abararia nabarikia mangana nabatuki igo media houses inchiakerebia chiangaire support yanene kulingana ntara twara facilities lakini berure batubwatesia na nimba kerenga mbia mono na community ito ko yoboria na baroba chip in ekogera learning area ya media technology neta gete every 5 binge sana ibi abana banyare ko ba complacent no muremwe nekende naro chikobori bali Museneta bwe kaunti ya Nyamira umusikie okongo mugeni nikobono anyare kuboria ababunge na bwega baseneta bonsi banyare gukora neriogerimo nabwega usange birengerere buna baranyare gukonya abakenya asingane genderete koleto muchando asugukina kwerigori eria maguta emeyense na kubwa muno obokonga kubugima aiga nigo ariko yakona kurase ebunge ya Luanda eyo gutoka ye kaunti ya Vihiga Sorgongo rwa Western Kenya asebo iganyara kugendera siasa yaye yukwakira Dr. Fred Matiang'i ekoko. Hii maneno ya mafuta sisi tunasema ukiongeza mafuta ule anaumia ni mwananchi au namna gani? Si bei ya pikipiki itaenda juu? Na sisi tumesema tunataka wajumbe tuhesabiwe sisi wote. Turudi bunge. Tunasema kwamba sisi ndio wawakilishi wa nyinyi. Nyinyi ndio umetuchagua. Tuongee kwa niaba yenu. Si namna hiyo? Na tunasema turudi bunge, sio ile mkutano ilikuwa Mombasa jana. Kwa sababu wale sio wawakilishi wa watu. Sisi wajumbe ndio wawakilishi wa watu. Na tunasema kama wajumbe tunataka petrol, diesel ibaki kule ilikuwa kabla Ruto aongeze. Hiyo tuko pamoja? Ama mnataka iongezwe nyinyi? Mnataka iongezwe? Watu wa Rwanda mnataka iongezwe? Mnakataa isiongezwe? Tuko pamoja? Si mko na seneta wasisi kwa hiyo maneno? Si namna hiyo? Na tukisimama bunge tuhesabiwe. Mimi seneta wa Nyamira nisimame na watu wa Nyamira. Ososi asimame na watu wa wapi? Wa Vihiga. Si namna hiyo? Kwa sababu
Sisi tunamwambia Mheshimiwa Ruto, ukiongeza hiyo petroli ni chakula unaongezea mwananchi. Si ndio? Na kweli wacha tuambiane ukweli. Kabla useme unajenga nyumba, fikiria ile ugumu wananchi wanaenda kwa tumbo kwanza. Si nyinyi mko hapa hata kumeza mate ni shida. Kwa sababu ya umasikini. Yaani kumeza mate ni shida. Lakini unaambiwa unajengewa ghorofa. Mnajua inauzwa pesa ngapi? Milioni 3,500,000. Ule ako na hiyo pesa atanunua nione hiyo. Mwenye ako naye. Niko mdogo na hiyo pesa. Nasikia wapi? Hakuna Wancho murigire gukwanira engane yoyo yogokonga kwirigori ryobugima imeyense ya Kenya ndigobono murai wikiama kia Wiper Patriotic Front musike Stephen Kalonzo Musyoka nere bono anyare kwerabuna nigo abaraya bange anamono kurasense moyo kwamereria serikali barachi gusegeta gutuguterware we finance bill yo mwako yoiga umwaka wechibesa umwaka 2026-2027 ningana atebire muchando nigo gendete kwenikiwa imeyense ya Kenya bakenya bange bagenderete kurira kurinde serikali tirabaki kubategerera. Finance bill ya 2026-2027 ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao, bajeti hiyo. Na kwa hivyo tayari sisi kama United Alternative Government tumeangalia na tukaona makadirio mengine hapo ya kuumiza zaidi wananchi. Kwa hivyo next June tukikumbuka mwezi wa 3 mwaka wa 3 tangu vijana Gen Z wawe, tutakuwa pia tukipinga vikali mengine ambayo Bwana Ruto na serikali yake wanaweka juu ya mambo haya. Na kwa hivyo tunafanya haya kwa njia ya amani. Mkutano huu tunakutana katika hali ya amani na tunataka amani idumishwe nchi yetu. Now, have you ever imagined for you to gain lasting peace, you have to sacrifice, sometimes bitterly, because peace is not the absence of sometimes conflict. Conflict can bring peace. Na watoto ndio walifanya mambo hayo. Kwa hivyo tukiwa hapa leo tutazidi kuongea mengi. Niko na marafiki zetu ambao wamekuja. Kwanza wengine wamesafiri kama ndugu Rigiji, na tadhani hivi karibuni atajiunga nasi tena. Muraibensi ya Kenya musike William Ruto nigo agenderete ni taro yaye asorugongo rwa Coast Kenya asibono anyari gutarire gati ye county gati yabo county ya Kilifi eri ya Kwale e county eri ya Mombasa na bwigo chinsemo ichanyari kuigora na kuigora magendero na bwigo koria chira cha magendero amange kore neli tukoria rero ko kwana korwa ase chinsemo echo igobono anyara kwene kibuna nigo serikali gendete kubeko mukia kwene kibuna aborokiwa hose abana banyare konyora chisemi chiganire ime yinse ya Kenya na chinga kicho niganyara gukwandira umurobere bobo rwalia kosobo wenya mense ya Kenya asatebira bakenya bonsi babonete ko rwali gwabusa batari wakanira kende yonsi ikiroberi giti ase umurobere osha. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi watu wa Kwale, jameni, msiniangushe. Mimi sitaki mtoto wa Kwale awe anatoka jamii gani ama jamii gani, waende shule. Tumeweka pesa ya kutosha shuleni, tumejenga madarasa ya kutosha shuleni. Tunataka kila mtoto awe shuleni, ndio tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili lazima niwaeleze pia nyinyi watu wa Kwale ni kwamba mambo ya matibabu, kwenda hospitali, mimi nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama atumie pesa ya biashara yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali sasa italipwa na bima ya afya ya serikali kupitia kwa mpango wa SHA. Kila mwananchi, mimi nakuuliza wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha ndani ya SHA, wacha yale mambo mengine,
Wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, kama ni sindano udungwe, uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Mambo ya pesa italipwa na gharama ya serikali. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Shida tu iko moja. Nyinyi watu wa hapa Msambweni, shida ni ngapi? Niwaambie mali shida iko. Wengi wenu hawajajiandikisha ndani ya SHA. Mimi nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Kila mtu afanye nini? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, nione wale wamejiandikisha. Basi wale hamujajiandikisha, mimi nawarai kila mmoja wenu ujiandikishe, kwa sababu ukijiandikisha sasa ndio tutajua tutapanga madawa kiasi gani, tutapanga madaktari wangapi, tutapanga vifaa ya hospitali kiasi gani, ndio tuweze kushughulika na matibabu. Wancho murigiria tokagenda umutimo komoke kurinde tubasa guska kendera kurigiria ikionga tinsa ibire chabono morogoba tinsa inye chabono utuko. Enyagitari ya Busungu Medical Center igoba bwato bukoreri aho buno mbawate pharmacy iyubwata mariogo onsi mbawate lab department asbakulingoria amarwire au mbawate bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawate bukoreri bwa oncology ukora bare dialysis mbawate emergency wing na wigo amariganya buna yeguru asibu babwate maternity wing igati obukoreri bondo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisi Kisumu Migori imeyumuchiriga Obusungu asamange bakeresi bigotera siti namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Kwabiri gukorya roadshow track iyo bwate yugiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde. Kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liriya kigima eryo licunjugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneje county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Kwariganire na indo mwanchi umurigerekera tugenderete ne kiunga nigo bono umubunge okiharu musike ndindi nyoro bono anyari kuburia
na ensemo yo korosia machiko mense ya Kenya babonete kwene kiabuna banyari kurigereria enchira baranyari kurigereria rigoriria maguta batari korenga bose batari kore maria ensemo ya magendero anamono asogokeigwa kwibango ya VAT kaukwana mugasorero ndindi niganyari kwene kiabuna na bo serikali gotema kwimukia igatie bitambukiro iri gwekonya bakenya kurindi nyare koreto muchando asichibesa chitanyare gutuka samutukare busyo cyo kuikerania amagendero chisemo au fuel. There is a trade-off we must make, and I want to address this very respectively. The issue about fuel has a lot to do with transportation, but a lot to do with the welfare of Kenyans also. So as the government negotiates with our brothers in the transport sector, remember the buck will stop with you paying the fare. So a vehicle is a vessel to transport you. They will just build the rise in cost of fuel as part of their cost. And then they'll do a cost push inflation on your fare. That's why I want to reiterate and confirm to all of you my proposals to Parliament of cutting VAT in the meantime from 8% to 0. Number 2, of reducing fuel levy by 7 shillings. 3, of agitating for the cut in the profit margins of the people involved, and of getting an extra 5 billion from Fuel Stabilization Fund to subsidize diesel. Notwithstanding the communication we had today, my parliamentary process will still continue next week. Wanje murigereria nasi kiongachi gosoria timu ya basuwati ya Shabana Starlets nigubono yanyare koba kigosukigwo na boigo ukini wa evirengo goika ekerengo kiria bosekurwa Women National Super League gocha asekerengo kia Women Kenya Premier League. Aiga nigo akorekana asenkoyo yabo yubanyara kogosoria rituko ria rero amune timu ya Lowlands Starlets asebono banyara ko yeita etimu yo ya Lowlands tigori isato ase egoria yamo na koegwa egekombe ekyo umurikito Tyson Manyara no roboti rwasinjire kubwatia timu ya Shabana Starlets eyo ase chingoyo chaye chichonsi banyalire bakogosoria nigo babeire bakubwa chingoyo 13 bachire makali chingoyo 5 na tibanya koitwa nonya neyemo ase engoyo yabo bagosoria amone timu ya Lowlands Starlets ase getikia kadino tunga mosocho nigo banye ikora chigoli 3 ase yemo obubuyobo mbwagera bae wa egekombe ky'obunyangongo na gusukirwa koro Women National Super League which ase league nene ya Kenya FKF Women Kenya Premier League. Dominic Oyoli na CEO ya Shabana Starlets nigata babuna nigo babe komokia kwene kyabuna nabo bagotangana ase MSU ya WNSL. Shukuru Mungu kwa kazi ambayo tumefanya na kwa kutuwezesha kufika kwa wakati huu ambapo tumekuwa promoted kwenda kwa Women Premier League. Shabana Starlets imekuwa dream yetu ya kucheza mara moja na kushinda na kupanda kwenye ligi ambayo tumewezeshwa na tumemaliza kwa sasa. Omokochi omonene o Shabana Starlets Pito Gechi nigane kebuna buche kwebanga bale buna bago chikosoa ase kemene kiekene kia Kenya. We are going to compete at 22 go participate, so tutafanya matayarisho yetu vizuri to plan well for the Premier League and then tuweze kusalia bado hapo juu. Yeah. Sharon Wanyama nere captain ya Shabana Starlets nigata babuna nonya babeire bakonyora emechande menene buna egeti asebako gosoleria nigo agokigwa no bubuyobuo. Taking us back since tulianza pre-season, it has not been an easy journey. Tumepitia vitu mob. Tumepitia challenges mingi sana in terms of kupata grao, in terms of facilities, but still we are grateful for the little that tumepata. Ningetaka kushukuru all those people wame come in to help us, kina Kisi School to Kisi University to Cardinal Otunga to Nyaore. We are so much grateful for the platforms and ningetaka pia kushukuru
like our technical bench kwa kuwa na sisi wametushika even in our laws. Selina Nyaboke oyu obatenete Shabana Starlets ligata babuna Shabana Starlets neye moye timu ase Kenya yabereke kokolia buya kegima. Promise, the girls promised us one run, and for sure we have had one run. So among those teams in Kenya which has gone one run, Shabana Starlets has set an history, and I want to be very grateful to the support and the sleepless prayers from the management and other family stakeholders. Niko boigo abateneri baina na emipira amone chi uniform chobo kosolia gochia eskuru ya Cardinal Tunga Mosocho amone skuru ya Nyanjwa bune njira ya moyo korokio mogoko na boigo kinia ebiegwa ile hali ya ushirikiano na Cardinal na pia tutafanya vile katika shule ya upili ya Nyanjwa, na vile wanapoenda kuanza michezo yao katika hali ya shule za upili tunawatakia kila laheri ya kwamba hizi sasa ndio zile shule ambao tumekuwa tukishirikiana na tutaendelea kushirikiana. Niko yabeire ububuyo bonene ase timu ya Basupati Shabana Starlets yanyarire gukini gugose gutirigwa gocha se WKBL yani etse engoyo eri enene ya Kenya ya Basupati. Kuripoti Getembe ruga segeti kia Cardinal Tunga Joe Cliff Tyson Manyara. Abono turakorera kionga cinsenye cyabono muragoba kurende tobosa guska ikiagera omurobire weekend jam orachikoreta sorenere DJO kusora sembeo chitegeka chinke chiri busyombye bona sana kiagero genda toko yegena nabo igokoba amo na Getembe TV chinga kichonsi ikionga kyomo mugusi Eriane Matilda Obaigwa twara obutukobia nabo gendera utwara oburigiriro bia Nyaboke Ven korwa ase bimanyiriro nabo igo se studio yakabire nere Elvis bakubwaterana na matundura gendera kwechingira emirobiri ya Getembe TV. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi na Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensemo ya Computing and Informatics mkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer